Aha, jamani. Nipo hapa kwa ndugu yangu, nimekuja kusuka kidogo ndani. Yaani hawa wana uwezo wa kuifanya gari ukaikataa yani ndani. Si unajua hapa? Hapa ndio kila kitu. Umesoma basi? Kwa hiyo nakuja kuweka mambo sawa. Bugatti ndani lazima ifanane na Bugatti. Ndio mambo ya Mungu. Si unajua riziki yetu hii anatoa Mungu, sio?